Hakuna ile siku Gachagua amewahi zungumza mambo yake akitaja ajenda ambayo isaidie jamii zingine zote Kenya hii. Isipokuwa kile kitu akisema, anazungumzia juu ya Mount Kenya na mlima. Kwa hivyo, tunasema Gachagua achukuliwe, kama ingewezekana motion iwe debated, baada ya debate, baada ya kuwekwa hapo parliament, tena wa debate immediately, Gachagua aende nyumbani mapema. My area MP should not represent me in terms of voting Gachagua out. Let us vote the way we voted them in, tuwapigie kura, watoke ama wabaki. And in that case, kama ni Gachagua kutoka, watoke wote wawili. Ndiyo tuwe na serikali mpya. Sio hii maneno. Hii nani ajui? Wabunge wanaweza nunuliwa, wakupigie kura utoke. Nani ajui? Hata Gachagua mwenyewe alisema juzi. Gachagua ni deputy president na yeye alisema juzi kumobilize, hata kupitisha msaada bungeni, lazima watu wapewe pesa ndio waende wapitishe. Igeteni TV. Omweno. Omusi. Kwa majina mimi naitwa Nyanusi Mwenga, mkaaji wa hapa Kisii, tena ni mwanasiasa. Siku ya leo ni siku ambayo sisi wa Kenya, mimi na Wakenya wengine wote, tunatarajia ya kwamba kuna mswada wa kumuondoa ofisini msaidizi wa rais Bwana Gachagua. Mimi ni mmoja wao wa wale ambao wanapongeza kwamba iwe hivyo. Gachagua aende nyumbani. Kwa sababu wakati wote Gachagua amekuwa kama naibu wa rais ama msaidizi wa rais, amehakikisha ya kwamba Wakenya wengine kama yeye wameteseka na wameumia kwa njia tofauti tofauti. Kitu ya kwanza, mimi kama mtu mkaaji wa Kisii, furugu zote ambazo zimeonekana miezi iliyopita kwenda nyuma hapa mji wa Kisii, sote zililetwa na wa supporters na viongozi ambao walikuwa kabisa nyuma ya mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwanza kabisa, Gachagua alileta JSU katika ofisi ya county government ya Kisii, kaweka JSU kwa ofisi ya governor. Kitu ingine, wakati huu wote wale walikuwa na support yeye kutoka hapa Kisii, ukiongeza mheshimiwa Mashogu ambaye alikuwa waziri wa elimu, uongeze mheshimiwa Osoro ambaye ni chief whip katika National Assembly, walikuwa wanajipiga kifua, walikuwa na kiburi nyingi katika jamii ya Mkisii. Hata watu waliona kwamba Kisii na Kenya hii imeisha, kwa sababu walikuwa wanasema wakifanya hili, wakisema lile, lazima litendeke. Vijana wa mapikipiki walikuwa wanauawa kiolela olela hapa Kisii. Hiyo yote ilifanyika kwa sababu ya uongozi wa Bwana Gachagua, mwenye aliwahakikishia ya kwamba county commissioner na county police commandant wote watakuwa nyuma ya Osoro kuhakikisha ya kwamba wamenyanyasa haki ya Mkisii na vile vile haki ya utendakaji wa Kisii government umesuzwa chini ili ionekane kama governor wa Kisii afanyi kazi. Mara kwa mara ulisikia huko South Mugirango Nyakembene kwamba bunduki zimetolewa pale mahali mkutano ilikuwa, governor anataka kuuawa kwa sababu ya Gachagua tu. Osoro wakati mwingine akikuja Kisii alikuwa anakuja na chase cars, magari zaidi ya 10. Hizo magari zote anasimama Kisii kama rais wa jamhuri. Alikuwa amepewa hizo nguvu zote. Mashoko vile vile alikuwa anatusi governor right, left, center. Kuna wakati mwingine chiefs walienda kwa governor kama wa Kenya wote wale ama wa Kisii, ili na wao wapate Christmas. Hao machief Gachagua waliauthorize kwamba wapewe suspension letters. Wengine wapewe notes show cause. Hiyo ni kazi ya Gachagua. Tuisi kama wa Kisii tuko na furaha Gachagua aende nyumbani kwa sababu aliteza watu wetu vilivyo. Kitu kingine,
Hakuna ile siku Gachagua amewahi sungumza mambo yake akitaja agenda ambayo isaidie jamii zingine zote Kenya hii. Isipokuwa kile kitu akisema anazungumzia juu ya Mount Kenya na mlima. Rais through presidential order alimpatia nguvu ili ahakikishe kwamba amesimamia vitu makandamia, amesimamia kahawa, amesimamia chai na masiwa. Hakuna wakati Ruto yani Gachagua amewahi kuja Kisii afanye mkutano huko Kenyenya. Aambie watu wa Kenyenya kwamba kahawa itakuwa hivi ama aende huko Eberege. Aseme kwamba wakulima wa majani chai mtafaitika hivi na ukulima ama badilisha mbolea vitu kama hiyo. Akueleza hakukuja mahali popote. Kila wakati alionekana hapo Mount Kenya na Gachagua anaamini kwamba kama Kenya hii ingetoka hapa ingekuwa Kenya mlima. Hakuna Kenya ingine. Hakuna wakati ule mwingine Gachagua amewahi zungumzia juu ya miwa ambayo inapatikana Western Kenya. Ile inapatikana coast. Kila kitu anazungumzia juu ya mlima. Kumaanisha ya kwamba Gachagua aliteuliwa kama makamu wa rais ama deputy president wa mlima. Kwa hivyo akisukumwa nje, kama ningekuwa mbunge, ningemsukuma nje. Mtu wa kwanza kwa wabunge kusema Gachagua aende nyumbani angekuwa mimi kama ningekuwa mbunge. Lakini mheshimiwa Osoro yeye hatakiwi kutaja Gachagua aende nyumbani kwa sababu amemsaidia sana kwa maisha yake yote. Amebadilisha yeye, akampatia nguvu, akawa na matusi kwa wakisi. Kwa hivyo tunasema Gachagua achukuliwe, kama ingewezekana ni motion iwe debated, baada ya debate, baada ya kuwekwa hapo parliament tena wa debate immediately, Gachagua aende nyumbani mapema. Machifu wangeenda nyumbani wote wakalia, wengine wakaenda makanisa machifu kuomba makanisa watahidiwe kwa sababu not sure kwa zilitolewa. Gachagua na yeye wasirie sana ati anaimba kwa kanisa ati ataenda nyumbani. Hiyo kulia kwa kanisa, wacha akumbuke wale machifu wenye wangeenda nyumbani zaidi ya machifu 200. Alikuwa anafuta kwa sababu ati wameenda mkutano fulani. Na wao ni raia, walienda huko wakiwa raia, hawakuwa na uniform. Kwa hivyo vile anaendelea kulia na akachimba simo, angechimba simo ndogo kidogo, asichimbe mrefu kwa sababu na yeye hiyo simo ilikuwa inamuongoja ingie ndani. Wa Kenya, wabunge wa Kenya wawa wote, mnaelewa ya kwamba hakuna ile siku Gachagua amewahi zungumzia issue ya wa Kenya, amewahi zungumzia vitu ya mlima tu. Na lugha yake ni ile ya mlima. Aelewi kwamba kuna watu wanaishi pale Northeastern. Wasomali wanalia, Waturkana wanalia, Wakisii wanalia, Waluya vile vile Wajaluo. Alikuwa anasema wale ambao wako kasini, especially Prime Cabinet Secretary Bwana Mudavadi, amekuwa akimtusi kila wakati. Akimwambia nyinyi mmechukua nafasi kubwa na mlileta percentage ndogo. Kenya imekuwa shareholder. Hivyo Kenya imebadilika. Sasa imekuwa kampuni. Huyo ni mtu ambaye ameteuliwa Kenya hii kama deputy president azungumzie juu ya Wakenya, lakini amehakikisha ya kwamba Kenya imekuwa shareholders. Wale mlitoa kidogo mpeo kidogo. Kama sisi watu wa Nyanza tulipea mheshimiwa Ruto percentage ya 10%. Kumaanisha kulingana na Gachagua atunge wapasiwa kupewa hata Edwin Owalo huyo. Hata mashow angeingia pale. Tungekuwa tumefinywa kabisa kwa sababu we contributed nothing kulingana na yeye. Kwa hivyo wabunge bila mnaenda mjue kwamba huyo jamaa ni hatari. Si mtu alikuwa na huruma. Asante sana kwa majina. Kwa jina naitwa Vincent Gekone ambaye aliyewania useneta wakati uliopita. Kuna hii maneno ya impeachment ya deputy president. Mimi nataka kusema kama what I saw, the allegations that I saw, hii maneno ya tribal, kama tunaenda maneno ya tribal, can we start from all departments or from all nini parastatals, tujue ni kina nani ambao ni wakubwa wa hizo parastatals. Tukijua na tujue kabila gani ndio mingi, watu gani ndio wengi, kutoka kabila gani, ndio tujue who is tribal. Kwa sababu
kutuambia ati Gachagua ni tribal, mi sijaona hiyo tribal. Kusema sijui yeye ni mtu wa mlima, ni kiongozi wa mlima, ni msemaji wa mlima, hiyo haina makosa. Hata mimi ni msemaji wa Wakisi, hakuna makosa hapo. So what is there, let us have a work to do. Let us have a work to do. Let our parliamentarians wenye wamechaguliwa kutoka maeneo mbalimbali, kutoka maeneo mbalimbali wafanye kazi ile ambao waliahidi watu, the electorates, waende kwa manifesto yao, waangalie, waone ile hawachatimiza, watimize. Instead of wasting time filing, debating, I don't know what, mobilizing to impeach the deputy president, in fact that those are things that have been overtaken by events. Kwa sababu hii maneno, wacha kama ni kupiga kura, tupige kura hapa wananchi sote. Because mimi nilisema juzi, my area MP should not represent me in terms of voting Gachagua out. Let us vote the way we voted them in, tuwapigie kura watoke ama wabaki. And in that case, kama ni Gachagua kutoka, watoke wote wawili. Ndio tuwe na serikali mpya. Sio hii maneno. Hii nani ajui wabunge wanaweza nunuliwa wakupigie kura utoke? Nani ajui hata Gachagua mwenyewe alisema juzi? Gachagua ni deputy president na yeye alisema juzi kumobilize hata kupitisha msaada bungeni, lazima watu wapewe pesa ndio waende wapitishe. Alisema akiwa interview. Then we have that fear that those MPs will be bought and impeach the deputy president. And if today I have billions of money, I bribe the members of parliament, they can also impeach the president. Eh? So if we go that way, that's wrong. Let us go down, we sit, we analyze, we scrutinize, we revise our manifesto, the way you promised the people, see what you have not achieved, go back to it, achieve it instead of wasting time doing things that are senseless, that you are impeaching the deputy president. And if you are saying that the deputy president is tribal, let us have each and every department, each and every parastatal, the ministerial positions, the chief, the PS positions, can we have who is leading those positions so that we can evaluate, we can see, we can know, we can count how many tribes are represented in all those positions. But without that, then we are lying to ourselves, and let us be truthful. Thank you so much.